Asante kujaliwa tena tarehe ya leo, hata tuwe jinsi tulivyo tuwaona na kujua ya kwamba ni kwa neema yako. Hivi ndivyo mtumwa wako tunamwacha mbele zako Baba. Acha mtumie kama chombo, anene Baba maneno ambayo itafaa kwa ajili ya maisha yetu. Hii maneno igeuke kuwa dawa iponye. Baba, umpe maneno ya kuweza tena kukemea, kuweza kuonya, hata tena kuleta faraja. Hivi ndivyo tunaacha mkutano wote mbele zako Baba. Simama tena Baba, uwe msaada mkubwa. Hata Baba uonekane kama nguvu ya kusindikiza tena mtumwa wako. Hata Baba uweze kujitukuza, hata ulitukuzishe tena jina lako kwa saa kama na hii. Hivi ndivyo tena tuko tayari Baba kupokea yale ambayo umetaka kwa maisha yetu Baba. Fungua masikio yetu hata tuweze kusikia, tuelewe, hata tuweze kushika. Onekana Baba kumtafuta angalau mtu mmoja kwa siku ya leo ndani ya mkutano huu, hata aweze kupokea tena uponyaji, hata aweze kupokea mabadiliko kwa saa kama na hii kupitia neno lako. Kinywa chako kingelifunguka hata useme na taifa lako. Sema nasi Baba, tupo tayari. Sema Baba, tupo tayari, hata mapenzi yako ndio ifanyike. Saa kama na hii ya movu tunaifunga, isifanikiwe na isifanye kazi kwa jina la Yesu. Ya kufunga masikio ya wana wako, hata isitumike saa kama na hii. Hivi ndivyo tunaacha uwanja Baba jipatie na kujinyanganyia angalau mtu mmoja kwa saa kama na hii. Mapenzi yako ifanyike na kazi yako ifanyike saa kama hii, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia tuanze wiki pamoja na anatuongoza vizuri, na leo tuko ukomo wa somo letu la kuangusha majitu. Na katika kuzungumzia majitu tulifunzwa mengi. Kuna majitu yanayotokana na akili zetu, yani wakati mwanadamu anasema ya kwamba siwezi weza kitu fulani. Pana majitu yanayotokana na urithi wa damu. Lakini leo badala ya kuongea jana juu ya mbinu za kuangusha majitu, tuliongelea mbinu 11 ya kuangusha majitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulisema ya kwamba kusudi uangushe jitu katika maisha yako, ni sharti kwanza silaha zako ziwe juu ya silaha za adui wanaokushambulia. Tukasema ya kwamba mbinu ya pili ni sharti uwezo wako ama nguvu zako ziwe juu ya wale majitu. Ninakutakia ushindi wa Yesu Kristo utembee pamoja na wewe. Lakini leo kuna jitu mkubwa ambaye tutazungumzia na namna gani tunaweza tukamshindi. Na huyu jitu anasumbua watu wengi. Hata Wakristo hatendi dhambi, lakini huyu jitu anamjia pasipo yeye kumgundua. Ni jitu mwerevu sana. Leo tutazungumzia somo ambalo linasema kuharibu jitu wa uvivu ndani ya maisha yetu. Uvivu ni jitu mkubwa sana. Makanisa mengi yanateseka kukosa miujiza, sababu watu wameingiliwa na pepo wa uvivu. Waumbaji wameshindwa vita, sababu uvivu umewaingia. Wainjilisti wameshindwa kupata maneno ya kuleta watu kwa Yesu, sababu uvivu wa kusoma neno la Mungu hauko. Uvivu wa kujilisha umeingia. Tafadhali ni kusema ya kwamba huyu pepo wa uvivu anapoingia ndani ya maisha ya mtu, ni kumtaabisha na kumwikalisha chini amalize vibaya. Tufungue Biblia zetu tusome kitabu cha Mezali 22:4 na mstari wake wa 13 hadi 34. Tuna usomi 3 ambazo tutasoma. Mezali, Proverbe 24:30 jusqu'à 34. Inasema hivi: nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Kumbe lote pia limemea miiba,
uso wake ulifunikwa kwa viwawi na ukuta wake na mawe umebomoka. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Bado kulala kidogo, usingizi kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na utaji wako kama mtu mwenye silaha. Ni neno la Bwana. Mezali 26 pia na mstari wake wa 13, tutashuka kidogo mpaka 18. Mezali 26 na mstari wake wa 13 inasema hivi: mtu mvivu husema, simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu 7 wawezao kutoa sababu. Mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake, kama mtu mwenye wazimu atupaye mienge na mishale na mauti. Amen. Tumalizie hiyo Mezali tu 18 na mstari wa 9 tu. Mezali 18:9 inasema hivi. Tafadhali, 18 mstari wa 9. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye muharibu. Amen. Yeye aliye mvivu katika huduma yake ni ndugu yake na mtu asiye na nguvu za kiroho. Mtu mwenye kuharibu. Tukisema mtu mwenye kuharibu, yani ni mtu ambaye anafanya mambo yanachukiza hata watu. Muharibifu hawezi akapendeze wengine. Na huyu jitu wa udhaifu, ama niseme wa uvivu, anafunga Wakristo wengi kiasi kwamba hawajitambui ya kwamba shetani amewaingilia na kuwateka nyara. Sababu mvivu iko karakterize na nini? Na majustification zenye ziko inutile. Anataka kujitetea. Ukimuonya anataka jidefendre. Kwenye utajua Mkristo mvivu ni Mkristo mwenye sababu. Hata ukimwambia kwa nini hauonekane kanisa, anapenda kuonyesha kama alishakaomba sana lakini Mungu hajibi yake. Mvivu ukimuuliza kwa nini hauombake tena, atakwambia ya kwamba na wenye wanaombaka walishakapata nini. Bwana kusaidie pepo ya uvivu isikuingie. Ukiangalia leo, niseme makanisa mengi, Wakristo wengi, nyumba za Mungu, vyumba vya maombi vinakosa miujiza sababu ya wavivu. Na ukiangalia la plupart ya watu wenye wanakuwaka wavivu sana mkazi ya Mungu ni wale watu ambao wana makarama ama wana talanta ndani ya maisha yao. Njo wenye shetani anawindaka sana awaweke pepo ya uvivu, sababu anajua huyu akiamka na kuomba kanisa litapona. Mchungaji jana alileta hitaji akasema ya kwamba kanisani Bwana ana huduma mbalimbali ambazo ameziweka. Huduma ya nini? Nani mwenye atakumbusha tena huduma ya nini? Ya uchungaji, ya mwalimu, mwinjilisti, nabii.
Mashemasi hawa wote utaangalia kaza wa kaza ya watumishi ambao wana hizi huduma, wengi wao ni mateka ya hii pepo ya huyu jitu wa uvivu. Sababu shetani anajua ya kwamba huyu mwalimu akisoma sana, akijifunza neno la Mungu, watu watafundishwa na kujua kweli. Ndio unakuta mtu mvivu wakati anapangiwa mahubiri, anaweza akashughulike na mambo mengine. Siku ya ibada hata tayarisha mahubiri, anakuja kutayarisha mahubiri ndani ya kanisa. Hutapata kitu cha kuwalisha watu. Ukikuwa muombaji, hauko muombaji wakati tu banasema ya kwamba waombaji wasimame tuombee watu. Ombea watu wakati uko peke yako, na pia wewe mwenyewe ujiombee. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mkristo mvivu iko karakterize na mambo mawili. Kitu cha kwanza kenye kinamkarakterize ama kenye kinaonyesha kwamba huyu mtu ni mvivu, kitu cha kwanza, ana tamaa ya vitu ambavyo hawezi kuvipata. Anakuwa na tamani vitu ambavyo hawezi kuvifikia. Tengeneza sauti tafadhali. Bwana tusaidie. Ana tamaa ya mambo ambayo hawezi kuyapata. Biblia inasema hivi katika Mezali sura yake ya 6 na mstari wake wa 4, maandiko matakatifu inasema hivi: usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa muwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Ewe mvivu, mwendeye chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Huku naona kwenye Mungu anaminimize mtu mvivu, mhudumu mwenye iko mvivu, iko paresseux. Mungu anasema ya kwamba mwenye anapaswa fundisha paresseux ni nani? Ni chungu. Chungu ndio bunyengelele. Bunyengelele ingawaje udogo wake, lakini anajua kujifunza majira. Na Mkristo mvivu naye hajui majira, hajali nyakati na majira. Yeye anajua ya kwamba vitu vyote vitafanyika hata kama asipofurnire effort. Acha nikwambie, ingawaje tutaomba, lakini pia tutumike na tusome neno la Mungu. Katika kusoma neno la Mungu tunapata strategy za kuangusha majitu ambao wako maisha yetu. Labda leo jitu mwenye anasimama maisha yako, umeshinda jitu ya wizi, lakini jitu wa uvivu naye amekuinda. Uvivu, la paresse. Huyu jitu akija katika maisha ya mwanadamu, huwa anamuonyesha ya kwamba hawezi akapate kitu anachokiomba ile saa. Lakini mtu mwenye iko courageux ama mtu mwenye bidii anajua ya kwamba hata nikiomba leo, Bwana asiponijibu tena, kesho nitaomba. Ushindi, na mchungaji alisema ya kwamba ushindi hauje ule wakati tu unapoomba. Kuna wale watu ambao wanaomba, osito anaomba na Mungu anafanya miujiza. Sababu Mungu ndio mwenye anakontrole majira na nyakati ya mwanadamu. Na kuna hitaji unaweza kuliombea leo, Mungu hata lijibia, sababu anajua ya kwamba akilijibu leo, majibu yenye ulipata inaweza ikafundisha. Mungu yeye anatayarishaka njia kwa kila jibu la hitaji la mwanadamu. Kitu cha pili kenye kina karakterize mtu mvivu, mtu mvivu ni mwenye wivu sana, tena ni mwenye chuki na fitina. Mtu mvivu hapendi aone mtu mwenye anapanda zaidi yake. Mkiwa waombaji na katika chumba ya maombi ama mgrupe ya intercession, mkuwe mtu mvivu hawezi penda aone mwingine mtu mwenye iko na karama ya kumshinda. Ndio yenye ina karakterize mtu mvivu. Ni mtu wa chuki sana, ni mtu wa wivu, tena anafitinia tu wale watu ambao anafanya kazi yao. Nutakutana kitu kenye kinamkarakterize juu ya hii wivu yake, ni mtu mwenye kuchonganisha sana.
anafikiri ya kwamba akichonganisha mwenzake, wakifukuza mwenzake, atakamata nafasi ya mwenzake. Omba Mungu sana na wewe akupandishe jinsi anavyopandisha wengine. Je, tuko pamoja? Mtu mvivu, chuki inajaa kwenye moyo wake. Njoo unakutanaka Mulingala wanabaita basongi songi. Akiona mtu analamuka sana, naomba sana, atajikaza tu, atafute namna ya kuchongea, akutungie bongo yenye inaweza ikakutoshe kumsimama. Tunakutana wengi wanapigwa vita sababu ya watu wenye wivu ambao wako na chuki na wanavamiwa na huyu jitu wa nini? Wa uvivu. Mtu mvivu hawezi fournir effort naye akuwe kama mtu fulani wala ashinde mtu fulani. Lakini mtu mvivu huwa anatafuta wote na wanaosimama kumzidia wote waanguke pamoja. Mtu mvivu anafurahiaka aone kushindwa ya kundi lenye iko. Yuna kuna sikia sisi na nilisema kama wote hatutaweza. Alikuwa anajiwazia yenje mwenye analotaka sana, ona kwenye anaishia. Alikuwa na wazia yenje mwenye anajua kuomba na watu wanapona, mbona Maraba ameshindwa? Lakini mtu mwenye iko na bidii, kazi yake anapoomba anajua ya kwamba hata mwenzangu akijazwa na mimi kesho inaweza kuwa turu yangu. Mwenzangu akihubiri vizuri na mimi kesho hii neema inaweza ikaniangukie. Bwana tusaidie. Mungu akusaidie wivu utoke ndani yako. Bwana tusaidie. Na ndio maana Biblia inasema katika Warumi 12, Warumi 12 na ule mstari wake wa 11, maandiko matakatifu inasema hivi. Warumi 12 na mstari wa 11, kwa bidii si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa nini? Kwa bidii, si kwa ulegevu. Un paresseux ni mtu ambaye hafurnire effort ya kutumika. Hatafute kitu kenye kiko yenye tunaweza ita mfrancais. Donc hapendi amelioration mu maisha yake, na anakuwa nataka na benye bako ameliore bote bashuke kama na yeye. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba hata katika kazi ya Mungu tunahitaji kuwa na bidii. Hatupashi kuwa wagoigoi. Nikisema goigoi, yani goigoi hapana, mvivu tu. Le paresseux. Un paresseux ni mtu ambaye anafitinia wanaofanya kazi vizuri. Na huyu géant akishaingia muhuduma anaziharibishaka. Utakutana ya kwamba mtu mwenye alishaanguka mzambi, akishaanguka mzambi, ile pepo ya parese inakuja. Ndio nilisema ya kwamba nyuma ya kila tendo lililo mbaya machoni pa Bwana kuna jitu mwenye anahusika na responsibility ya kuchochea na kuchunga. Huyu pepo akishakuja maisha yako wakati umezaifuka, kitu cha kwanza anakutosha kiu ya kutengeneza. Sababu mtu mvivu anakuwaka anajijustifie. Hata wakimwambia ya kwamba tengeneza, kitu cha kwanza anasema ya kwamba nikitengeneza yawezekana mchungaji kesho ajulishe watu kama mimi ndio nilifanyaka dhambi fulani. Wengine wanasema sitatengeneza sababu nikitengeneza kesho habari zangu zitajulikana. Lakini Biblia inasema ya kwamba anayetubu na kukiri dhambi zake Bwana atamsamehe. Huyu ndugu ikuraje yenye iko nayo, plus de 300 personnes mbele yake, anakuja mbele za Mungu anasema wote niliowakosea munisamehe. Na mimi ningemuombea msamaha kwenu nyinyi ambao aliowakosea, muwe na moyo wa kumsamehe. Muwe na moyo wa kumsamehe. Tukitoka muibada usiseme maneno juu yake, sababu na wewe shetani iko na kutafuta. Huyo na heri sababu yeye amepata neema kwanza ya kutengeneza na kuraje ya kusogelea watumishi wa Mungu. Jana tulikuwa pale, tuko tunachunga mchungaji,
wako wanaongea, nikasema Mungu, huyu ana heri. Ana heri. Sababu nilikwambia kwamba kuna majitu unaweza ukawafukuze maisha yako, hawawezi toka kama hujakiri na kutengeneza dhambi zako. Inabidi utafute watumishi wa Mungu. Tamka namna gani historia ilianza, namna ulivyoanguka, kwenye ulikutanana na yule jitu. Pana majitu ambayo tunakutanana nao katika masanganjia, ndio mchungaji alisema. Wengine tunakutanana nao masalon de coiffure. Jana tulikuwa tunashuka na mchungaji, tukafika fasi moja. Banatia, unajua watu ya shetani hawajifichi. Banatia afishe moja, wanaandika mwenye anatafuta bag magique, na nimero banatia pale, nimero yenye unapaswa ita. Mwenye anatafuta porte-monnaie magique, juu kwe unazalisha pesa. Mtu mvivu juu ya tamaa ya pesa, iko tayari kutafuta bag magique. Wengine waliandika kama chaînette magique, nayo iko. Ndio maana tujihadhari. Sasa unatajirika, tukisha kuombea unaenda uza mashene, unaanza vala. Kuko mashene ni nyoka za kichawi. Wakati moja binti moja nilikuwa namuombea pale Kinshasa, jinake kwa naitwa Grace. Huyu binti alienda msalon ifale akue marene wa ndoa fulani. Sasa yeye anaingia msalon wamtengeneze, bakamuingiza mwa ile kitu wanaita séchoir. Sasa iko mwa ile séchoir kulikuwa mwingine dada mwenye alikuwa mfase yake, naye bakamuingiza mwa ile séchoir. Sasa anaingia mwa ile séchoir, iko naangalia ule binti, akaona jinsi balikuwa wamekunja zile meshi zenye balisuka ule binti, zikageuka kuwa nyoka, ikaanza muingiza meno mpaka yule binti akazimia museshwa. Yeye mama iko naona binti anazimia, lakini nyoka njoo ziko zinamuluma. Mama naye juu ya boga akajievanuira, akapoteza ufahamu. Na ile siku akasema munikate nywele zote na sitaenda tena kundoa. Unasikia, siku ya ndoa. Sana angalia seshware kwenye iko na nywele zenye anaweka kichwa, mfanya angalisho. Kuna majitu wenye tuko tunainstale mu maisha yetu, si peke ndio tunabatafuta. Na akishakuja anakuletea pepo ya kujistifie, ya kutaka kujitetea. Unaleta sababu. Baki kuambia usifanye hivi, bana kuambia siku na wazia benye vitambala njoo bataendaka mbinguni. Hata tukwambie usiposikia, bakiana majitu wako, sisi tutafunguliwa tu. Majitu wanasumbua watu. Bwana tusaidie. Mtu mvivu kitu kenye kinamuanzaka, kwenye kenye kinakuonyeshaka kama huyu jitu wa uvivu anataka ukuingilia. Kuna kuwaka pepo yenye na precede huyu pepo wa jitu ambayo wanaita procrastination, yani kuweka mambo ya leo na iweka kesho. Sababu huyu jitu analishwa na ile wakati unatoa visababu. Bae kuambia kama maombi taanza leo, unasema mie ndaanza kesho. Si wote tutalipiwa sawa sawa. Procrastination ndio nini? Ni ile wakati yenye unakamata kitu kenye ulihitajika ufanye leo, unakiweka kesho. Maombi yenye ulipaswa funga leo, juu naona sambaza inapita na tena wanapunguza 1 kilo, wanakuambia sambaza za mwisho 1 kilo 3000 francs. Unasema sitafunga, kesho ndio ndafunga. Ile ndio wanaita procrastination, kukamata mambo ya leo unaiweka kesho. Na Wakristo wengi ukiwainteresi waambie ya kwamba tuko mseminari, atakwambia ya kwamba seminari yenye tuko nayo hata kesho ninaweza ingia, sitaomba. Kuko vitu vyenye uliomba wewe mwenye haukuingia juma lote nzima. Usiwe unakosa semina. Sababu kazi ya shetani ni kwamba usijue siri ambazo anazozitumia kwa kufunga watu. Bwana tusaidie. Mtu mvivu ana shida mbili katika maisha yake. Shida ya kwanza, mtu mvivu hawezi kuexperimente kukomaa kiroho sababu ya uvivu wake. Mtu mvivu hakomalaki. Ukiangalia ni yeye yule tu, sababu kila mara anapotaka kufanya kitu. Njoo Biblia inasema
kwamba mtu mvivu ni kama vile mlango unaozunguka katika bawaba yake ndani ya charniere. Mlango uko pale, bakiufungula unafunguka, bakiufunga unafungwa, lakini hauwezi ukatoke pale. Mtu mvivu naye anageukaka mkitanda, analota mbaya, pahali alamke aombe, anasema hata kesho 7h nitaomba. 7h inafika, anasikia uvivu unamuingilia, anasema sitaomba hata kesho, ninaweza nikaombele hitaji. Kumbe iko naachia shetani espace amuteke mateka. Shida ya pili ya mtu mvivu hana mamlaka mbele ya jitu anayemshambulia. Mbele ya adui hawezi kuwa na nguvu. Ukikuwa mvivu, ukikuwa paresseux, kuna vita vyenye hauwezi ukashinde. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba lakini aina hii ya mapepo haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Shetani jua kuteke mateka. Kuna majitu wake ambao hawezi ukawafukuze, anakuingizia pepo ya uvivu. Kwa kufunga haufungaki. Unaweza maliza mwaka mzima haufunge. Unaweza ukamalize mwezi mzima haufunga hata Jumatatu mpaka 12h. Ndio kazi ya shetani ile. Na mtu mvivu anakuwa na furahia hii maisha, anaiona kawaida. Unajua kitu cha kwanza kenye shetani anapendaka mu maisha ya mtu, anapendaka mtu aishi maisha ya kawaida, maisha isiyokuwa na mabadiliko. Shetani anaweza furahia kila mara wenjo ukue tu, unaangalia gisi wengine wanaendelea kiroho, newe usiendelee. Na wenyewe wanaendelea, bakisha fika kunivo yenye na kushinda, shetani anakuambia uwasikilie wivu na uwapige vita, nao warudi sawa na wewe. Bwana tusaidie. Mtu mvivu katika kundi ama katika kanisa ni chukizo kwa wenzake. Ni chukizo kwa nini? Kwa wenzake. Ni mtu wa kurudisha wenzake nyuma. Wenzake wanaweza panga mpango, waimbaji wanasema tutafanya maombi ya kwaya. Mtu mvivu njoo wa kwanza kusema pardon, tulimaliza une semaine ya seminaire, tena tufunge. Hapana, tuweke mwezi ingine. Jua ya kwamba kila siku ina vita vyake. Na mpango unapopangiwa ina maana Mungu anatayarisha pia ushindi kwa kila siku. Mezali sura yake ya 10 na mstari wa 26, Biblia inasema ya kwamba mtu mvivu ni kama vile, sijui kama niseme vinegre mkiswahili, niseme tu ndimu kali. Na tena kama moshi ndani ya macho ya mtu anayemtuma. Mtu mvivu huchukiza mtu ambaye anayempatia kazi. Ukiwa mvivu jua ya kwamba Bwana hakufurahie. Mezali nasema ya kwamba, Bwana anasema ya kwamba ninawachukia watu wavivu. Yaani mtu mvivu ni chukizo mbele za Mungu. Leo mwambie Bwana, unisamehe uvivu nilionao. Uvivu umechochewa na nini? Uvivu umechochewa na kuweka mambo ya leo na iweka kwa kesho. Unapenda kujustifie sana. Unapenda kujitetea sana. Aseme comme du vinaigre dans les dents et comme de la fumée dans les yeux, ainsi est un paresseux pour celui qui l'envoie. Kama vile ndimu kali ilivyo. Nani mwenye alishaka kula ndimu kali? Ulishaka ionja mumeno? Uisikie gisi na terezaka? Tulisoma Biblia sote pamoja siku ya 3, namna gani watu wamoja wanafungwa juu ya vifungo vya kijamaa. Tukasema ya kwamba aseme na wazazi wao walikula zabibu kali, zabibu mbichi, lakini meno ya watoto ndio ikapata ganzi. Ile ganzi inatokea pia hata kwa njia ya uvivu. Ukiwa mvivu unatukiza watu. Ulishakatuma katoto, ulikatuma unajua kama katafanya tu 3 minute na kanarudia kalienda uza mafuta ya kupiga mboga, kisha kanafika munjia, juu ni kaparese, kanenda kanajikokota, kanakunjula franka, kanakunja, kanaruka na wenzake. Anapitisha saa uliweka chungu kumoto,
mpaka chungu inakauka, mtoto hajaleta mafuta, sasa narudia kananza jongle na mafuta. Wewe peke kwenye huku naanza luma meno. Sasa mtoto atarudia macho ilishavimba. Asema mvivu naye ndivyo alivyo kwa wanaomtuma. Mvivu mkundi ni chukizo kwa wengine. Leo mwambie Bwana, katika kundi ninalolishiriki unisaidie nisiwe mvivu na nisiwe chukizo kwa wenzetu. Bwana tusaidie. Namna gani unaweza kufunguliwa ama unaweza kuharibu huyu jitu wa uvivu katika maisha yako? Namna gani? Njia ya kwanza ya kutokea ili kwamba uharibishe huyu jitu wa uvivu, kitu cha kwanza unapaswa kujua kwamba uvivu ni dhambi mbele za Mungu. Tu dois reconnaître que la paresse est un péché. Uvivu ni dhambi. Injili ya Mathayo 25 na mstari wake wa 26 hadi 28. Biblia inasema ya kwamba kwa wale waliopewa talanta, huyu aliyepewa talanta akaificha. Maandiko matakatifu inaonyesha ya kwamba wakati bwana wa kazi anamuita, anamwambia nipatie ripoti, kitu cha kwanza akajijustifie. Kisha kujijustifia anamwambia Bwana, ninajua kama unatafutiaka kwenye haukuwekea. Talanta yako yenye ulinipatia niliificha. Pana Wakristo wengi wameficha talanta zao. Mpendwa, ukificha talanta yako pasipo kuitumikia, wewe ni mvivu. Bwana alipomjibu akamwambia nini? Wewe mtu mvivu, mtu mbaya. Ukiwa mvivu wewe ni mtu mbaya. Na ndio Mezali inasema 18 na mstari wake wa 6 wakenda tafadhali, inasema ya kwamba mtu mvivu ni ndugu yake na anayeharibu. Bwana akamwambia ule mwenye talanta moja, wewe mtu mvivu, tena mtu mbaya. Ni kusema ya kwamba uvivu ni dhambi, na Bwana hapendi mtu mvivu. Sababu juu yako, juu ya uvivu wako, kanisa linaweza kosa miujiza. Wenda wenjo Mungu alichagula uwe mtu wa kuombea wainjilisti. Wenjo Mungu alichagua juu kwe unaombea wanaosafiri kwa habari ya injili, lakini wako wanauawa sababu wewe hauwaombeye. Bwana tusaidie. Mtu mvivu anakuwaka tuzuru na ubaya katika moyo wake, kujua kwamba akiombea mtu fulani atapoteza kitu. Mtu mvivu kimwambia tufanye hivi juu ya kazi ya Mungu, atajikaza afanye yote iwezekanavyo kusudi ile kazi isitembee mzuri. Mkwaya mkiwa na mtu mvivu, tena njo mwenye iko na neema ya kutuma wimbo, sasa unamwambia seme simama ukatume wimbo, kitu cha kwanza anakwambia prezo. Ukishasikia tu mwimbaji anaanza kata jina ya presida wa kwaya, ni hatari. Sasa prezo, unaona sauti yangu haiko bien, nilikula kalanga sasa nilikuwa nakuya. Anajistifia nyuma ya kalanga. Nani alikwambia uikule na unajua kama uko mwimbaji? Bwana tusaidie. Ukiangalia watu wenye wako na mataalamu kanisa, wengi wanakuwaka bombarde na huyu pepo wa uvivu. Unakutana bagitariste, unakutana baimbaji, njo wenye uvivu ya kupindukia sana. Ukimwambia wende ukatengeneze sauti pale, ama kiona, na huku kwetu njo niko naona makanisa zetu ziko na uvivu sana. Nilifika nafasi moja kanisa moja Pretoria pale Afrika du Sud. Niliona benye kutengeneza sauti ya kanisa ni mabinti. Tena mabinti wanene sana. Kanisa ya plus de 12,000 membres. Il suffit tu mikrofone ikrashe, unaona binti ananyanguka, anakimbia, unawazia anafatiwa na mtu. Yaani anataka kazi yake msikuwe lawama, kusudi mwenye iko na hubiri asisikie tukizo kwa moyo yake. Me hapo unaweza ona grupe inazimika, wakuza karibira iko natembea saa vile.
Najiuliza, huyu mvivu anatoka wapi? Kazi ya Mungu tunaiharibishaka juu ya uvivu. Mtu mvivu bakimwambia leta pesa ya kwenda kuuza karbira, atakutembeza kwanza na kuonyesha kama il faut umsiplie juu franka ya karbira itoke. Ile ni uvivu. Bwana tusaidie. Mtu mvivu mkimwambia seme tutakoropa kanisa, anakuambia seme hapana, kesho ni mardi, kesho ni lendi, hakuna mtu mwenye ataingia mkanisa, ibada haikuwaki, tutakoropa mardi asubuhi. Fanya kazi usito inajitokeza. Bwana tusaidie. Njia ya pili ya kutokea ama kuharibisha huyu jitu wa uvivu, unapaswa kukamata decision ya kuafronte ile uvivu yenye iko ndani yako. Unapaswa ipiganisha. Utaipiganisha namna gani? Kwa kufanya kazi za nguvu sana kuliko zile zenye unazoeaka kufanya. On affronte la paresse par des durs travaux. Yani ile kitu yenye haupendake kufanya njoo yenye unaanzia yako. Kuko babinti bavivu mu manyumba. Ukimwambia sukule sahani, anakamata ile sahani yenye balikulia kwa sumena hii nayo ndaigusa. Anaiweka kwanza pembeni. Yenye na bana kwa ugali anaweka pembeni. Ndio unasikia seme mtu mvivu yeye anaendaka shughulika hata juu ya ugomvi yenye haiko yake na yenye havimuhusu. Anaweza tosha masahani nje 9h, anaenda zimaliza 12h. Tu dois affronter la paresse dans ta vie. Unapaswa kubambana na ile hali ya uvivu. Ukijikuta uvivu uko ndani yako, bakitangaza kipindi cha maombi, hauwezake kuomba tena, kitu cha kwanza unapaswa jitahidi, jifunze kwanza kufunga na kuomba peke yako. Bila mtu, bila kiongozi kusema kama tutaomba, we unaomba. Bila mchungaji kusema kama tutaomba juu ya kupiganisha uvivu, we peke unajipangia na vipindi vya kuombea. Njia ya tatu ya kutokea kwa ajili ya kufukuza huyu jitu wa uvivu, unapaswa kujitahidi kutafuta maombi yenye bidii sana. Nikisema bidii, l'esprit des zèle et de la ferveur. Ferveur ni nini? Ni wakati yenye unafanya kazi, unajikonsantre kwa hiyo unasema sitaangaje kazi ingine kama sijamaliza hii moja. Yakobo sura yake ya 5 na mstari wake wa 16 hadi 18, Biblia inasema ya kwamba, tuwekee andiko pale, Yakobo Yakobo 5. Basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mupate kuponywa. Sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda mengi. Endelea. Elia, tafadhali, hii naona kama vile Kiswahili iko dhaifu kidogo. Inazungumzia sala na tena ina nguvu nyingi. Lakini Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Bidii. Français inasema la prière du juste. Elle est efficace lorsqu'il prie avec ferveur. Ukiomba kwa bidii, maombi yako itakuwa na nguvu. Juu usinde huyu pepo, huyu jitu wa uvivu, tafadhali unapaswa kufanya maombi ya bidii. Confessez donc vos péchés les uns aux autres, priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste, voilà, a une grande efficacité. Seme muungame kwanza dhambi zenu, mukisha ungama tubu ule pepo wa uvivu mwenye iko ndani yako, kujistifie kila mara, kutoa sababu, udhaifu wa kulamka asubuhi uombe.
Ukisha kutubu, Biblia inasema ya kwamba ndipo utaomba, sababu umekuwa mwenye haki. Ukisha samehewa dhambi, unakuwa mwenye haki. Sasa unaomba, maombi yako ya bidii inafanya miujiza, inafanya ishara hata kwa watu wenye hauko karibu nao. Bwana kutie nguvu leo. Nasema Bwana kuamshe leo. Njia ya ine ya kutokea kwa kufukuza huyu jitu wa uvivu, unapaswa kukamata prinsipe za diligence katika kazi. Nikisema diligence, yani utayari ama uharaka katika kazi. Kila kazi unayoipanga leo, kama ni vipindi, vifanye ile saa, usichunge kesho ifike. Amen. La diligence c'est quoi? C'est la rapidité à exécuter une chose. Uharaka kwa kutenda. Bakisha sema ibada ni 9h, unajikaza unalamuka 8h, ulishakuwa tayari. Tafadhali kama ulamuka 5h, 8h ulishakuwa tayari, nguo zote ziko repasi. Un paresseux sana lamukaka siku ya dimanche, anasemaka ibada ni 9h, ifo mina lamuka 8h45. Analamuka 8h45. Unaona anafika mkanisa saa ngapi? Anafika mkanisa 10h. Si unamuuliza juu aseme ni dimanche ifo kupumzika. Bwana tusaidie. Kuwa na uharaka wa kwenda nyumbani mwa Bwana. Kuwa na uharaka wa kusoma maandiko ya Mungu. Huyu ndugu anashuhudia juu ya vitu vyenye vinafunga wa jeune leo, hivi ya mabetting. Huku nakutana mtu pia telefoni nayo inamfunga WhatsApp. Anaweza lamuka 5h, anaanza soma message za WhatsApp mpaka 8h40, 8h50. Ndio anaanza vala sasa jua aende ukanisa. Na kunawa hakunawa. Na wazee huko bote vako muvalinawa? Kama ni hakunawa juu ya pepo ya uvivu. Sana angalia ulishachelewa. Kamata tu mai, pitisha msura, anapitisha msura, anakamata naye maparfum za bashinoza zishakuwa mwesher, anapuliza. Ananuka malasi, lakini amewekeza uchafu kwenye mwili wake. Uvivu unamfanya asisogee, asikomale kiroho. 5e principe ambayo inaweza kukusaidia. Ya 5, si ndivyo? Ya 5 ambayo inaweza kukusaidia kuangusha jitu wa uvivu ndani ya maisha yako, unapaswa kuelewa ngazi mbalimbali za uvivu. Sababu gani niseme ngazi mbalimbali za uvivu? Kuna uvivu wa kurithi na kuna uvivu ambao unatokana na ulimwengu wa giza. Shibenye tulikuwa hapa juma lote nzima, nilizungumzia juu ya vifungo kutokana na ukoo wetu, wazazi wetu. Ukiangalia vizuri unakutana baba alikuwaka muvivu sana. Anaweza lamuka 10h du matin, sagisi naonaka Kinshasa, mtu analamuka 10h, akisha lamuka anabakia vile iko na baye munjia, aone kwenye mkate inapita, anauza mkate anakula, anaikala kukiti 15h ndio ananawa, anaingia mkitanda 18h, mwanaume anatia pudre, anaanza sasa ongea juu ya muziki. Anaongea juu ya bamizisia, anachanga bakikristo na bakipagani. Ina maana yeye hii pepo yake itaambukia na watoto wake. Ndio maana kila mara ukiangalia mjamaa yako, jifunze kwa nini mateso mjamaa yetu. Eske haikutokana na parese ya mtu fulani ama ni ya kimapepo? Il y a une paresse qui est démoniaque. Ni possession. Shetani anakufamia mpaka anakuingiza mapepo ya uvivu, na hapa hauwezi ukajitosha. Lakini leo kuna mlango wa kutokea. Kuna mlango wa kutokea. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Njia ya 6 ya kuharibisha na kuangusha huyu jitu wa uvivu, unapaswa kujifunza ama kuwa na disipline ya kulamuka asubuhi na mapema. La discipline de vous lever tôt. Unajua yenye inatumaka mtu anatoka muudhaifu wa kiroho
ukisikia udhaifu wa kiroho unakuvamia sana, jifunze kulamuka avant 5 heures, ufanye maombi. Utakeshituka na mchana yako napita mzuri. Watu wenye wanalamukaka 5 heures banakwaka na vigore, banakwaka na nguvu za ajabu. Ça je vous le dis. 5 heures unasikia kama mwili yopeke ni kama vile kale kahewa kabaridi ka asubuhi kananyorosha mishipa, unajikuta na mchana umepita vizuri. Ndio Biblia inasema katika Ayubu sura yake ya 38 na mstari wake wa 12 hadi 13, inasema ya kwamba tangu siku zako zilipoanza, je, umeiamuru mapema tafadhali umeiamuru mapema irudi kwa nafasi yake, ipate kuishika miisho ya dunia, ili kwamba waovu wakungutwe wakawe mbali nayo. Ile saa unalamukaka 5 heures unaomba, ni kama vile kunaambia wachawi, uchawi wenu yenye mlifanya usiku kwa kunifuatilia, ninawatuma mwende mbali na mimi, kusudi mchana wangu uwe mchana wa baraka, mchana wa afya nzuri. Kuna watu wenye analala na amani, mesana lamuka ositotu jua linapiga kumwili wake na uvivu, udhaifu na ingia, anasikia hawezi fanya kitu chochote. Unapolamka, kitu cha kwanza unapaswa kufanya ni kuamuru jua. Unajua kama wachawi wanazoeaka kuloga kupitia jua, wengine wanaloga kupitia mwezi, kupitia nyota. Wakati unalamuka asubuhi, kitu cha kwanza unaambia Bwana, kila mapepo yaliyotumwa katika jua kwa kuhimiza magonjwa ndani ya mwili wangu, kwa kuhimiza udhaifu ndani ya mwili wangu, ninaharibisha kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa katikati ya wiki nilisema ya kwamba Waislamu ile sawa nalalamikaka katika megafone zao kusema Allahu Akbar, vile vyote wanasemaka, aseme wanakuwaka wako wanalamusha majini yenye inalala na kuyatuma katika jua, kusudi jua linapochomoza liwapige wa Kristo vibaya, kiasi kwamba wasifanyikiwe, wao ndio wafanyikiwe. Faites très attention. Bwana asifiwe. Njia ya 7 ya kutokea kusudi upone na huyu jitu wa uvivu, unapaswa kujifunza kuheshimu saa. Kama hauheshimu saa, usifikiri kwamba Mungu iko desordonné. Naonaka Wakristo wengi wadhaifu, anajua kama ibada inaanzaka 9 na anakuambia ya kwamba hata nifike 10 ndafaidika vyenye ndafaidika. Pana, heshimu saa. Kuna watu wenye Mungu hawezi akapandishe degree ya kiroho kama hawaheshimu yake saa. Wanatusaidie. Kuna faida gani katika kuheshimu saa? Katika kuheshimu saa, faida ya kwanza, inakufunza uwe mtu wa kujua majira na nyakati. Mtu anayeheshimu saa ni mtu ambaye anajua majira na nyakati. Shida ikitaka kutokea, anajua okay, hivi ndio tunaombaka saa fulani. Bwana tusaidie. Kitu cha pili, mtu mwenye anaheshimu saa ni mtu mwenye anakuwaka na ability ama anakuwaka na juhudi ya kufanya kazi zilizo za nguvu bila kuziogopa. Juu kama uheshimi yake saa, utakuna shituka kazi zenye unakutana za nguvu, responsibility zenye unapewa, unakuwa unaacha kwanza kazi za nguvu, unaatake zenye ziko fake. Si unafika pale unakwama. Tunakutana na saa nazo zinapita. Ndio mwimbaji mmoja anaimba anasema, saa zapita upesi hazitarudi tena. Mkristo jifunze kuheshimu saa. Saa za ibada ziheshimie. Saa zako za maombi ziheshimie. Saa za ibada nyumbani ziheshimie. Nafurahia sana huyu mchungaji mzee Bulambo Lembelembe. Tangu tuzoeane naye ama tangu niwe nafikia kwake, hata kama watoto wake wamoja hawako tena pale nyumbani, wameenda Ulaya,
wengine wameenda sijui wapi, lakini kila ikifika 20h yeye anagawanyaka watoto selon responsabilite. Mwenye ataongoza ibada na mwenye atalisha neno 20h maombi naanza. Narudia nafikiri la Buddha, hivi miaka ilishapita, balisha zaifuka ositotu 20h inasone, ibada ya mnyumba inaanza. Muwe mulisha ivisha hamu ya ivisha, maombi naanza. Ndio nakutana mwenzako iko na panda kiroho, unajiuliza kwa nini apande kiroho? Ni mtu mwenye anaheshimia saa sana. Bwana tusaidie. Katika kuheshimia saa kuna faida nyingine, ni faida ya kuongozwa na Mungu kikamilifu na tena kuwa na maono mapya. Ukiheshimu saa, Mungu atakupatia maono mapya. Amen. Katika kuheshimu saa kuna faida nyingine, faida ambayo naweza kuita la prévoyance des projets pour l'avenir. Yani kuona mbali kwa ajili ya mambo unayoyapanga. Mtu mwenye anaheshimiaka saa, unakutanaka kuko vitu vyenye hawezi itika saa zipite bila yeye kuvifanya. Unakutana ikifika mwezi wa 5 hayatimiza project alipangaka mu Avril, anaanza sikia moyo unamluma mpaka tu ile nayo itimilike. Usikuwe desordonné musaa. Heshimia saa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme mtu mvivu anakuwa kiko na jizunguruka, hajui kama saa zinapita upesi. Njia ya mnane ya kutokea na ya mwisho, unapaswa kujitahidi uwe na roho ya discipline ndani yako. Imbibe l'esprit de la discipline. Nikisema discipline yani discipline njo nizamu. Asante. Uwe mtu nizamu katika maisha yako. Ujidiscipline wewe peke. Tangu leo kamata uamuzi, sema ya kwamba Bwana, kwa kuangusha huyu jitu ninaamua ya kwamba mwaka wa 2024 sitakuwa nafika mkanisa après 9h. Bwana tusaidie. Niko natokea Nyawera, usito ikifika 7h nilishakuwa tayari natumia kachai. Nikisha maliza nafanya revision ya vingine nilitayarisha. Najua sami, najua kama napashwa tembea 1h du temps na gari mpaka nifike hapa juu ya njia mbaya. Nafika hapa mpaka nikifika hapa ina maana kungali kunakosa dakika 15, na hizi dakika 15 zinanisaidia rafraîchissement ya manner, nitulie kusudi wakati nitafundisha ama wakati nitafunzwa neno liingie kwa urahisi. Mtu mwenye haheshimu, hana discipline ya wakati, ni mtu ambaye akiingia anapokea vitu juu. Na njoo unakia toka mkanisa, shetani anapeperusha vyenye ulifundishwa. Bwana kusaidie. Huyu jitu ambaye anayekusumbua aanguke katika maisha yako. Nataka tuandike tu mahitaji yafuatayo, sababu hatuna muda wa kuomba, lakini naamini ya kwamba utayaombea. Hitaji la kwanza kwa ajili ya kuangusha huyu jitu wa uvivu katika maisha yako, unapaswa kumwambia Bwana, ninataka unisamehe uvivu ulio katika maisha yangu ya kiroho. Nisamehe uvivu ulio katika maisha yangu ya kiroho. Hitaji la pili, utamwambia Bwana, unisaidie huyu pepo wa uvivu ambaye amevamia maisha yangu leo, atoke na siwe na mamlaka ya kunitawala tena. Amen. Huyu pepo wa uvivu ambaye ametawala maisha yangu atoke leo na siwe na mamlaka ya kunitawala tena. Hitaji la tatu, unahitaji kuomba ukimwambia Bwana, vyote nilivyovipoteza kwa ajili ya uvivu katika maisha yangu, ninakusihi Bwana unirudishie tena. Ulipoteza miujiza mingi juu ya uvivu. Uponyaji ulipoteza, karama ulipoteza juu ya uvivu. Acha Bwana kurestore tena, akufanye upya.
Hitaji la 4, tutaenda kuomba kupoozesha kila sijui kama ninaweza kuisema mkiswahili, kila muendeleshaji, donc tout prolongateur mwenye anafanyaka vita vya uvivu viendelee kuchochewa katika maisha yako, kuomba kwamba apoozeshwe kwa jina la Yesu. Tout prolongateur de la paresse dans ma vie, qu'il soit paralysé au nom de Jésus. Yule jitu mwenye anafanyaka maendeleo iwe maisha yako ya nini? Ya uvivu. Kila mara unapanga maombi, unaipangula sababu samaki ilipita, unapanga maombi, unasema no, hata kesho nitaomba. Sasa kuomba zikifika, seri yenye unapendaka ku television inaanza, unasema ifo nifate seri, sanda maliza ndio ndafata, ya mpya nayo inatokea. Ina maana unavamiwa na pepo mwenye anaitwa pepo wa kuendelesha, muendeleshaji, prolongateur wa vita, wa kupanua. Asante. Pepo wa kupanua vita katika maisha yako. Hitaji la 5 ambalo tutaombea, nafikiri uko naandika. Amen. Kila resistance ambayo nimekutanana nayo, ama kila kizuizo. Resistance ni kizuizo, nafikiri. Kipingamizi nilichokutanana nacho kwa sababu ya uvivu nilio nao, ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vipingamizi vinatokeaka wakati mtu iko parese. Hitaji la 6 na tumalizie pale, wala la 7. Bwana, ninatamani unyeshe mvua ya juhudi na moyo wa kutimiza haraka katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana anyeshe mvua ya juhudi. Juhudi selezele. Amen. Na moyo wa kutimiza haraka. Moyo wa ferveur ukuingie leo. Mwambie Bwana, sitakuwa nachelewa tena ibada. Sitakuwa nachelewa tena vipindi vya maombi nyumbani kwangu. Sitakuwa nachelewa tena kusoma neno lako. Acha niwaambie, katika kazi zetu za kawaida tunazoea kufanya katika dunia hii, unaweza kuwa unatumikaka entreprise fulani. Nafikiri ukifika nyuma ya wakati ukizoea kuchelewa, banafanyaka nini? Banaweza ukususpend. Nina binti moja naombeaga pale Kinshasa, anatumikaka ku bank hii banaita Tembe. Shurti za Tembe, ukichelewa dakika 10 bana kukata $10 kumshahara wako. Dakika 10. Na nilikuwa nafuata documentaire siku moja na wakisha tu television juu ya discipline ya football. Banasema ekipe yenye iko na discipline kubwa sana ni Real de Madrid. Aseme mu Real de Madrid joueur akichelewa 1 minute iko na amande ya $30,000 juu ya 1 minute ya entraînement. Unasikia? Lakini kwetu sisi wa Kristo hakuna hata discipline. Mwambie Bwana, unisaidie na mimi. Unipe moyo wa juhudi, wa kulamuka haraka juu ya kazi yako. Na mkanisa hauna discipline, na kwako kunyumba juu ya maombi hauna discipline. Bwana tusaidie. Nafurahia kuko masomo zenye ziko zinasaidia watoto. Hasa kwenye watoto wangu wanasomea pale Goma, ni masomo ya Kikristo. Wanamwambia mtoto deja iko mu première primaire, deuxième, troisième, banamwambia ukimaliza kula kamata sahani yako wende usukule, na saa unamaliza usiangalie tena television, ambia papa na mama kama unahitaji kutamka maneno ya ushindi maisha yako. Ndio nasikia katoto ka première kao kanakwambia je suis la tête et non la queue. Je réussirai, j'irai loin. Je vais aider mon pays. Saka hao kanasema unasikiliza, unasema hii nayo ni discipline nzuri. Kamata na wewe fundisha watoto wako shairi za Biblia. Mtoto kwenye iko nacheza na wenzake kuwaonyesha kama naye anajua, anatamka Zaburi. Mtoto anasema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo yako na fimbo yako vinanifariji. Haiko vile?
Fundisha mtoto verse biblique. Pahali ya kumfundisha matusi, mfundishe mambo yenye naweza kumsaidia juu ya maisha yake. Na kesho utashituka mtoto anakomala ni mtumishi wa Mungu. Bwana tusaidie. Salemu. Kila mara nazoeaka kusema Mungu abariki Salemu, bali niforme vizuri. Tulikuwa tunafanya maombi hapa, kila ikienea 1h du matin, tunaanza zunguruka, niko nalala mwa hii jengo jipya, niko naombea wagonjwa. Haleluya. Na ile ikanisaidia niwe na bidii. Nikiingia mvita kali ama nikianza ombea watu, ninajua ya kwamba kuna mapepo ambao wanastahili kushambuliwa 1h du matin, kuna mapepo ambao wanastahili kushambuliwa 3h du matin. Na zile sani kama kengele kwangu. Zikifika ninaanza kuomba. Na wewe leo ujipangie muda wa kuomba. Na huu muda uheshimu. Bwana kubariki na bariki neno lake. Amen. Ningetamani tuombe msamaha. Huenda uko hapa ni kama vile uvivu umekuingilia. Na hii uvivu imechochea pepo ya wivu, fitina na chuki. Haupendi uone mtu mwenye anabarikiwa kukushindia. Hata mjamaa watu wanafitiniana juu ya uvivu. Unakutana mtu mvivu anachukia mwenzake kuona anaendelea. Ukijikuta uko viktime wa huyu pepo wa uvivu, ninakusihi kwamba usimame tukuombee. Labuda uko nasikia uvivu wa maombi, ulikuwaka unalamuka 5h, haulamukake tena. Yani ule jitu wa uvivu ndio mwenye alisha rekipere nafasi ya maombi. Simama tukuombee. Bwana kupatie tena moyo wa juhudi, moyo wa kufanya haraka katika maombi. Simama mahali ulipo, na wewe Bwana kusaidie uamshwe. Na wewe pia labuda kuna maopportunite zenye ulirate juu ya uvivu, ukalamuka na retard kwenye waliwaambia juu mpate kazi ilifo mufike saa fulani, hauheshimi yake saa. Simama tukuombe. Hauheshimi yake saa. Usisikie haya tafadhali. Simama. Saa za pita upesi, hazitarudi kabisa, bado kidogo na tena utapelekwa kuzimu. Njoo kwa Yesu Mwokozi. Simama juu ya udhaifu ulio nao. Angalia jinsi umezaifuka maombi juu ya uvivu. Bakitangaza mikutano katikati ya wiki hauonekane. Simama ili kwamba uombewe tafadhali. Kadiri unavyosimama naamini ya kwamba leo utaanza upya na Bwana. Simama tafadhali. Simama na wewe. Simama ndiyo. Labuda saa za kulamuka haulamukake tena. Usiku naanzaka sikia udhaifu wa kulamuka. Simama ili kwamba Bwana kutie nguvu. Na wewe unaanza jikuta ya kwamba jinsi ulikuwa unapenda kazi ya Mungu ni kama vile umepungukiwa. Simama. We mwenye uko na huduma pia unasikia ni kama vile mchoko wa kuombea huduma yako. Dayere hauiombe yake tena. Ingekuwa vizuri usimame. Na wewe ulikuwa unasikia juhudi ya kumtumikia Mungu, lakini ni kama vile ilisha kutoka. Kiu ya kumtumikia Mungu ilisha kutoka. Simama mahali ulipo na tuwalike wazee na mchungaji atapanza sauti kwa ajili ya hao wa ndugu. Karibu. Tuombe. Mungu, nikuhimize tu uwe na imani ya kwamba kile unachoombea msamaha leo, shetani ana wivu wacho ili kisiendelee. Lakini uwe na imani, hivi ninaombea kihombo kwa sababu ya uvivu, kulingana na jinsi Roho Mtakatifu amesema nami, ninadai kiendelee. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Tuseme hivi: Bwana Yesu, nimepoteza mengi kwa sababu ya uzembe wangu, kwa sababu ya ulegevu, kwa sababu ya kuweka ya kesho, ya leo ni yawekelee kesho. Na kuomba unisamehe, na kuomba unirehemu. Ongeza sauti: na kuomba ninayaacha, ninakataa. Ongeza sauti: ninayakataa. Ewe jitu la uzembe, nitoke kwa jina la Yesu. Ewe jitu la upuuzi, unitoke. Unitoke kwa jina la Yesu. Ninakufukuza ndani yangu. Ongeza sauti: ninakufukuza ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Tena kwa jina la Yesu Kristo. Aletoka ndani yangu. Toka. Ondoka ndani yangu. Ondoka ndani yangu. Ondoka ndani yangu. Tangu leo nimeamua unitoke. Ninaamua utoke ndani yangu. Ninaamua nisikuone tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Amena. Bwana Mungu, tunaomba msamaha kwa ajili ya hawa wapendwa. Umesema wamejisoma, wamejitambua, wamekuja sasa mbele zako ili wapate msamaha wa dhambi, ili wapate ondoleo la dhambi, ili dhambi zao zioshwe ndani ya damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo tunakusihi tangu sasa waoshwe na wewe, wasafishwe na wewe, watakaswe na wewe kwa neema kubwa. Ona bidii yao, ona juhudi yao, ona kutupilia kwao haya ya uso, ona kudharau vifungo vya shetani, kudharau mamlaka na mapenzi ya shetani. Kwa hivyo Yesu, uwape nguvu za mbinguni. Ewe Roho Mtakatifu, ingia ndani ya maisha yao. Ingia ndani ya maisha yao. Tenda kazi ndani ya maisha yao kwa jina la Yesu. Oh Baba, ninakusihi usiache baada ya kukengeushwa, usiache tena baada ya kufunguliwa akili, watembee katika yale ambayo leo wameyakana, wameyatupilia mbali, wameyafukuza kwa jina la Yesu. Usiache tena yawarudilie. Yule pepo ashindwe kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana juu ya yote, milele hata milele, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tusimame. Weka mkono wako kwenye moyo wako ili kwamba uone muujiza wa Bwana leo. Bwana Yesu Kristo, unayetenda mambo makubwa, mambo ya ajabu, wakati ambapo injili inakuwa ikitolewa katika mikutano. Na kwa ajili ya hii Mungu wetu, wana wako wamesimama asubuhi ya leo katika hali ya madhaifu na mateso ya maisha yanayosumbua maisha yao. Asubuhi ya leo wamesimama mbele zako Bwana,